Mungu anawauza kwa maadui, anawaletea maadui. Wakati mwingine unawezekana ukapata maadui, sio kwa sababu unatenda mazuri, hapana, ni kwa sababu umemkosa Mungu. Mungu anawalinda watu wake. Ngoja niendelee kidogo, naamini tuko pamoja. Anasema Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mungu aliwaacha muda mrefu wateseke, waonewe. Nimesema nafundisha matokeo ya dhambi au matokeo ya kumkosa Mungu. Ni nini kinatokea ukimwacha Mungu? Ni nini kinakutokea ukimwacha Mungu? Ni nini kinatokea au kinatutokea sisi kama taifa tukimwacha Mungu? Ni nini kinatutokea kama kanisa tukimwacha Mungu? Majibu yako kwenye neno la Mungu. Mungu, kila kitu kinachotokea ulimwenguni kimeandikwa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni unabii wa maisha yaliyopita, ya sasa na yajayo, kwamba kuna ukweli kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno ni Mungu. Ukirejea kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 utajifunza neno ni nani. Neno ni Mungu, na Mungu halitupi neno lake. Anapolituma neno lake lazima limrejee likiwa limefanya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 7 wana wa Israeli wanatupwa kwa maadui, wanapigwa miaka 7, wanaonewa miaka 7, miaka 7 wanateseka, miaka 7 wanakosa chakula, miaka 7 ya vita, miaka 7 ya kupitia kwenye mateso kwa sababu ya kumkosa Mungu. 7 years, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wa 4, mpaka wa 5, mpaka wa 7 unapitia kwenye changamoto kwa sababu umemwacha Mungu, umeendelea kumtenda Mungu dhambi. Mtoto wa Mungu, ni kuonye tu kama mtumishi wa Mungu, ni vizuri ukakaa na Mungu vizuri, kwa sababu dhambi zitakuharibia maisha. Unawezekana ukaharibu maisha yako leo kwa sababu ya dhambi. Utakapomkosa Mungu, Mungu anakutupa mbali mpaka akurejeshe. Muda umepita, umepata hasara, kila kitu kimeharibika, ndoa imeharibika, watoto hawaeleweki, nyumba yako haieleweki, nchi imeharibika, vitu vimeharibika. Na wakati mwingine tutaanza kuwa mateka hata kwenye nchi yetu. Tunaweza kuwa mateka hata kwenye nyumba yako, unaweza kuwa mateka hata kwenye taifa lako, baada ya kumtenda Mungu dhambi. Unamwacha Mungu. Ulikuwa Mkristo mzuri, unaanza kutegemea wanadamu, unaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ulikuwa unaenda kanisani mara kwa mara, siku hizi unaenda baa mara kwa mara. Baa ndio imekuwa nyumbani kwako. Jumapili, badala ya kwenda kumwabudu Mungu, umeanza kwenda baa. Mzinzi, mwongo. Mungu hawezi kuvumilia hayo mambo muda mrefu.